Kenyatta amezuru nchi ya Ubelgiji katika ziara rasmi ya siku mbili. Rais alipokelewa Jumatatu alasiri na mfalme Philip katika ikulu ya Royal huko Brussels. Rais anatarajiwa kuhutubia mkutano wa kibiashara kati ya Kenya na Ubelgiji. Ripota wetu Wangari Mwangi na taarifa zaidi. Rais Uhuru Kenyatta alipokelewa Jumatatu alasiri na mfalme Filipe katika ikulu ya Royal huko Brussels, mwanzoni mwa ziara yake katika ufalme wa Ubelgiji na jumuiya ya Ulaya. Wakati wa ziara hiyo, rais alikutana na rais wa Ulaya Charles Michel kuzungumzia uhusiano wa Kenya na EU. Baada ya mkutano huo, tangazo lilitolewa katika taarifa ya pamoja Jumatatu jioni huko Brussels. Katika tangazo hilo ilisemekana kwa Kenya na jumuiya ya Ulaya wamefunua mfumo ambao utaongeza uhusiano. Mfumo wa mazungumzo ya kimataifa unatambua Kenya kama mshirika mkubwa wa kidemokrasia wa EAU katika Afrika Mashariki na Pembe la Afrika, na pia uwezo wa kuongeza utulivu na kutekeleza jukumu la kujenga amani na usalama. Ziara hiyo rasmi ni ya siku mbili. Wangari Mwangi, Look Up TV, Nairobi.